Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya maandazi ama mahamri za ufuta, laini na tamu sana. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama mnavyoona hainywi mafuta na ni nzuri sana. Kama ni mpaka channel yangu usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Baada ya kubonyeza kengele itakuja options tatu: all, personalized ama none. Bonyeza all ili uweze kupata notification kila nikipost video mpya. Pia like hii video na pia share na wenzako ili na wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi, like Facebook page yangu Mapishi Rahisi na ingia kwenye group yangu ya Facebook Mapishi Rahisi. Kwenye bakuli yako ya kuchanganyia weka vikombe viwili vya unga, vijiko visita vikubwa sukari, nusu kijiko kidogo iliki iliyosagwa, na pia nimeweka hamira. Nimetumia kijiko kimoja na nusu kidogo, kijiko cha kupimia kama mnavyoona. Na sasa ninaweka tui la nazi kikombe kimoja kasrobo na naanza kukanda unga wangu. Kama hauna mashini unaweza ukakanda pia na mkono. Tui la nazi weka polepole, usitie kwa mara moja ili mchanganyiko wako usije kwa maji sana. Na sasa kama mnavyoona unga wangu uko tayari, umeshakuwa laini. Hakikisha unakanda unga wako vizuri. Natengeneza donge kubwa. Alafu nachukua bakuli, naweka mafuta na napaka vizuri. Kisha naweka mchanganyiko wangu wa mahamri na nafinika kwa kutumia plastic wrap. Waweza pia kufunika na sahani ama kitu chochote. Na nitawacha mpaka iumuke, itachukua kama nusu saa hadi saa moja hivi mpaka iwe mara mbili yake kama mnavyoona kwenye video. Na sasa imeshaumuka. Nitatoa kwenye bakuli na nitakanda kidogo kama mnavyoona. Kisha nitakata vipande vinne. Nitatengeneza donge 4. Kama hautaki kutengeneza donge 4 unaweza kutengeneza nyingi kuliko 4 kama unataka mahamri yako yawe madogo madogo zaidi. Na sasa ninachukua donge langu moja, ninaweka unga, kisha ninaweka donge langu la mahamri juu yake. Napaka maji kama mnavyoona. Unaweza pia ukapaka maziwa. Maji ama maziwa itasaidia ufuta wako iweze kuganda. Naweka kama hivi mnavyoona kwenye video. Na baada ya hapo naanza kusukuma unga wangu. Sukuma mpaka upate round ya size na hakikisha usukumi sana mpaka ikawa nyembamba kama chapati. Na baada ya kusukuma ninakata vipande vinne. Na nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize madonge yangu yote manne. Sasa nimeweka mafuta kama mnavyoona, nitawacha ipate moto. Na nitaanza kukaanga ama kuchoma mahamri yangu. Hakikisha mafuta yako sio ya moto sana na sio ya baridi pia, kwa sababu mafuta yako yakiwa baridi mahamri yako hazitofura ukitia kwenye mafuta. Iwache ipate kala kwa upande mmoja, alafu geuza na upike upande wa pili mpaka ipate rangi nzuri unayopenda wewe mwenyewe.
Na sasa kama mnavyoona mahamri yangu yako tayari. Nitatoa na niweke kwenye sahani ambayo nimewekelea tishu. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize mahamri yangu yote. Weka mahamri yako kwenye mafuta, wacha ipate rangi upande mmoja, geuza na wacha ipate rangi upande zote mbili vizuri, rangi ambayo wewe mwenyewe unapenda, na mahamri zako zitakuwa tayari. Na sasa kama mnavyoona, naonyesha mahamri yangu yalivyotokea kwa ndani, ni mazuri na pia hayajanyonya mafuta kama mnavyoona. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza hizi mahamri. Kama umependa usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi, na ukitengeneza hizi mahamri unaweza ukanitumia kwa Instagram ili niweze kuona. Pia like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.